Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya keki kwa kutumia blender. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wapate kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Kutengeneza hii recipe unahitaji vikombe 2.5 unga wa ngano, kikombe 1.5 sukari, mayai 4, maziwa kikombe 1, kijiko kimoja kidogo vanilla, kijiko kimoja kikubwa baking powder na kikombe 1 mafuta. Kwenye blender weka mayai yako 4, ongeza sukari na vanilla. Blend dakika 2. Kama mnavyoona mimi ninaweka timer ili niweze kujua kuwa nimeblend dakika 2. Pia nyinyi mnaweza kufanya hivyo. Hiyo ndio njia rahisi sana. Sasa dakika 2 ishaisha kama mnavyoona. Naongeza mafuta kikombe 1 na maziwa kikombe 1. Na blend dakika 1. Baada ya kublend dakika 1, zima blender yako na uweke mchanganyiko wako kwenye bakuli. Kwenye mchanganyiko wako ongeza unga wako, na mimi ninachunga unga wangu kama mnavyoona, na baking powder. Changanya vizuri. Hakikisha hakuna madonge ya unga na mchanganyiko wa keki uko tayari. Chukua bakuli yako ambao umeshaipaka siagi na unga ili keki yako isigande baada ya kuchoma. Alafu weka mchanganyiko wako wa unga. Pia hakikisha kuwa uliwasha oven dakika 10 kabla ya kuweka mchanganyiko wako wa keki kwenye oven, ili iweze kupata moto vizuri. Na moto wa oven yako iwe 180 degrees. Ipike kwenye moto wa 180 degrees kwa dakika 45 na keki yako itakuwa tayari. Utajua kuwa keki yako iko tayari ukiweka kijiti, inatoka safi kama mnavyoona. Sasa nitaweka keki yangu iwe baridi. Ikisha kuwa baridi nakata kama mnavyoona ili muone inavyokaa kwa ndani. Kama mnavyoona hii keki iko very soft na pia ni spongy, na ni vizuri kunywa na chai ama kahawa jioni, na pia watoto pia wanapenda. Unaweza ukawapatia na maziwa. Pia unaweza ukawapatia watoto wako asubuhi wale kabla ya kwenda skuli ama usiku pia. Na kama unavyoona mimi nina decorate na chocolate ambayo nimeyayusha. Sio lazima, lakini kama wewe pia wapenda unaweza kufanya. Ni tamu pia bila hiyo chocolate. Na ukitengeneza wewe mwenyewe utaona kuwa ni tamu. Kama umependa hii recipe basi
jaribu kutengeneza, na ukitengeneza please nitumie picture kwa Instagram yangu Mapishi Rahisi. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, basi usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video, share na wenzako ili wapate kufaidika. Pia comment hapo chini, na asante kwa kuangalia video yangu. Bye.